walijaribu impeachment ya kwanza, wakashindwa. Wakajaribu impeachment ya pili, wakashindwa. Je, inaweza kuwa ni wao wametenda hiki kitendo? Kawira Mwangaza awekelewe so that they can get away to topo. Ha. How ambao ni wenye hizo the previous impeachments. Hiyo tunajiuliza maswali mengi kama familia. Kwa hivyo tafadhali tutafutieni makosa mengine yote kama familia. Lakini kwa mauaji ningependa Wakenya wote wajue ya kwamba our hands are clean. Why is it Kawira Mwangaza akijaribu kutafuta uhusiano mwema na MCAs, MCA kama yule wa Mitungu amesalimia Kawira Mwangaza juzi, kumsalimia hivi ametolewa linda of majority. Shame on them. Kwa maana ndugu yetu ambaye ni Ken Murangiri ambaye ameambiwa atastakiwa, the only evidence ambayo inasemekana ndio iko katikati yake na Supu ni simu. Ati Supu alimpigia Ken simu. Je, hiyo siku Supu alipigia Ken peke yake, nani mwingine waliongea naye na simu either kabla hiyo siku, hiyo siku na baada hiyo siku? Ni wakina nani wengine? So tungependa, kwa maana hii ni case ya public interest, kila mmoja wetu angependa kujua ukweli wa maneno na tuweze kupata haki ya sniper, na tuache kuvictimize familia ya Muriga Mbaichu na Kawira Mwangaza. Yes. Kwa hivyo ningeomba bloggers pale mnapoendelea kuandika maneno, waacheni kuvictimize one family ya Muriga na Kawira Mwangaza. Our hands are clean, mimi na bibi yangu hapa. So, wanajua everything. But sasa kuna msukumo wa kisiasa. Kuliko watoa ile taarifa kamili ambayo inafaa kutolewa, hawatoi ile taarifa kamili ambayo tunafaa kuwa tunajua. Unajua hii case, hata court imesema ya kwamba ni case ya public interest. Everyone wants to know. Hata sisi kama familia tungependa kujua ukweli, kama huyu brother wetu ambaye amefunguliwa mashtaka sasa, tungependa kujua ifa wa brother amehusika. Na tujue sisi kama familia tuko na brother ambaye ni muaji. So that hata wakati atakapomaliza kifungo chake, kama atafungwa ama atujui, tuweze kujua si mtu mzuri ama tuwelewe ukweli kama ni kuwekelewa amewekelewa. But we are reading malice and politics. You know this, a good cause ambayo ilikuwa imeanzishwa vizuri na wana mitandao na wana broga ya kutafuta justice for sniper imeingiliwa kisiasa na wanasiasa na msukumo wa kisiasa.